Jamani. Ndio. Kila mmoja naomba simamie nafasi yake aliyopewa. Simama na nani? Na goalkeeper. Hakikisha mikono yake inakuwa mdebwelo. Au nimtoe kabisa mkono? Basi una mikono kabisa. Simtoe mikono. Ila mikono yake ilegee kabisa. Shuti hata la mtoto mdogo ndio linaingia nyavu. Kazi ndogo. Umenielewa? Kazi ndogo. Hakikisha bwana. Bana wewe. Wewe nadhani kabisa unajua kabisa jukumu lako. Unalikumbuka? Kazi yangu mimi ni kudili na malanzimeni wote wawili. Hakikisha. Kwao tukienda sisi kushinda. Ndio. Hakuna offside. Nitahakikisha atakuwa hivyo mkuu. Hakuna. Nilikuwa naombi kwenye hilo. Nilikuwa nitaji hao malanzimeni ikiwezekana basi tuwaongeze wale mafuadi yote ili tupate magoli ya haraka. Haina shida. Ongeza ujuzi wako. Lengo ni kushinda. Katikati nadili naye mimi refa. Hilo limepita. Kila kitu pia kati. Sasa kwa nini yale magoli tumwe nikatupilia mbali? Hii historia. Kuna kuna de. Unanipiga mimi? Wenyewe. Nini? Hebu tulie basi. Nini? Ukindodosha ukindodosha bwana angalia. Wenyewe. Unamwona? Unamwona? Sasa chini. Wewe sasa chini. Tukoangalia unajua? Safari imeahirishwa hii. Hakuna safari kuahirisha tunaenda kwenye mechi. Unanipiga mimi kofi. Mimi nakwambia acha ujinga wako. Afu unapeleka kwenye mabonde.